Wana Kenya sote tunafurahia maendeleo tunayoyaona kwa uchukuzi. The Kenol Sagana Marwa Road is part of the Great North Road from Mombasa through Nairobi onto Moyale and hence to Ethiopia and Addis Ababa. It forms part of the 800-kilometer stretch between Nairobi and Moyale and is situated in the five counties of Murang'a, Kirinyaga, Machakos, Embu, and Nyeri. The road traverses through several towns and trading centers, starting from Kenol in Murang'a County, Makutano and Sagana in Kirinyaga County, Karatina, before finally terminating in Marwa Town in Nyeri County. Given the number of counties it serves and to reduce the amount of time taken on that road, the national government under the leadership of President Uhuru Kenyatta embarked on a project of expanding it to a dual carriageway, which is currently on course. Nitukenete muno ni thirikari ino ya Uhuru ni tondu wa wiro uria turuteire na ona koro ni ahuro kana amenwo tuwe wenda kariganira muturire-ini witu ni tondu itura riri riguthi rikurite barabara ino kumahaha ginya nyere ginya kuria kungi ithiete ikurite yakituma plot ona migunda nikugia goro ni turacokia ngatho ndi undu wa mutongoria wa bururi gutwiciria barabara ino itu ya guthina nyere uthi ugu ginya na nyere akagwa ni gutwika bara igire ni undu ngari ni cingihete muno nigetha igaukanage ni undu andu makahotaga gukira. The dual carriageway will consist of four lanes, two lanes each of 3.5 meters width on either side, separated by a median island, with 2 meters shoulder on the outer side and 1 meter shoulder on the inner side. Mimi nafanya kazi ya kuuza nyama na hapa ni kakuzi. Hii dual carriage kimalizika itasaidia kwa njia mingi sana kwa sababu hii barabara inakuanga lot of congestions. Nikifunga kazi hapa narudi nyumbani saa 3 usiku saa 4. Asubuhi nikitoka 6 inani take like 1 hour. So by the time labda hiyo njia itapanuka, nadhani it will save a lot of my time. Nifike hapa mapema ndio nipatane na wale customer wa mapema sana. Tena watu huona ni ngumu sana kutoka Nairobi kwa sababu ya jam na a lot of time wasted kufika hapa kuchukua nyama. No. But ikifunguliwa ikupanuliwa nadhani itakuwa rahisi dakika 30 kwa hivyo watu wataongezeka. Upon completion, the road is expected to reduce traffic and spur major growth in the towns along the road, as well as greatly helping the people of Mount Kenya region. Uhuru Kenyatta is doing huge development projects in this country.